Spika wa bunge la Senate Kenneth Lusaka sasa anazitaka serikali za kaunti kuwajibikia pesa walizokabidhiwa kukabiliana na tandavu ya corona. Na Lusaka amesema haya huku sasa ikibainika kwamba kaunti nyingi hazina rekodi zozote za misaada na hata zabuni zilizowasilishwa kukabiliana na corona. Na Nimro Tabu ana mengi zaidi kuhusu ufichuzi huu wa mkaguzi wa hesabu za serikali. Kaunti za Embu, Kajiado, Machakos na Nairobi zimeshtumiwa katika ripoti ya mkaguzi wa hesabu kwa kutokuwa na rekodi sahihi za fedha zilizokabidhiwa na bodi ya dharura ya kushughulikia janga la corona iliyobuniwa na Rais Kenyatta. Kulingana na mkaguzi wa hesabu, hakuna ushahidi wowote wa kuonyesha pesa hizo zilipokelewa au kutumiwa. Huko Kiambu, imeripotiwa kuwa msaada wa mahindi, mchele, dengu, maziwa, sukari, mafuta kupikia, sabuni na hata maharagwe uliowasilishwa na bodi hiyo hiyo hauonekani katika rekodi yoyote. Ishara kuwa huenda msaada huo uliishia mikononi mwa watu. Katika kaunti za Nakuru, Nyeri, Kirinyaga na Murang'a, ripoti inaeleza kwamba kulikuwa na misaada ya vifaa vya kujikinga na corona pamoja na msaada wa chakula kutoka kwa bodi hiyo. Lakini kaunti zimeshindwa kuthibitisha iwapo zilipokea au hata kutumia vitu hivyo. The controller and auditor general released a report showing that our county government has not accounted properly the use of the COVID money. Majority leader and your team, you are the primary oversight machine. We encourage you to make sure all our resources are put to good use. Kaunti ya Isiolo kwa upande mwingine imeshtumiwa kwa kulipa zabuni ya zaidi ya shilingi milioni 9 bila kuzingatia sheria. Kampuni mbili zilikabidhiwa zabuni za shilingi milioni 6 kuwasilisha mahindi na shilingi milioni 2 kununua maski mtawalia. Lakini kampuni hizo hazikuwa na tajiriba ya kusambaza bidhaa hizo. Kaunti ya Kajiado nayo inashutumiwa katika ripoti hiyo kwa kulipa mkandarasi mmoja bila kuwepo kwa mkataba wa kandarasi. Kampuni moja inadaiwa kulipwa jumla ya shilingi milioni 2.5 kuwasilisha hewa ya oksijeni, lakini hakukuwa na mkataba. Hali kadhalika, kaunti hiyo ilitumia shilingi milioni 11 kununua vifaa tofauti kukabiliana na maambukizi ya corona, lakini baadhi ya vitu hivyo vilivyowasilishwa vilipungua zaidi ya ilivyokuwa kwenye mkataba. We do not criticize anybody maliciously, and the speaker can tell you the matter is headed to the Senate, and is extremely embarrassing for me as your senator and the leader of our party that is ruling in Bungoma. And above all, Speaker Lusaka, who is also a senator from Bungoma, to preside over matters that are not very good for our county. Kaunti ya Kakamega nayo imejikuta pabaya baada ya kudaiwa kuwa ilitumia shilingi milioni 51 kununua bidhaa za kukabiliana na corona, lakini hakuna ushahidi wa iwapo vifaa hivyo vilikuwa katika mkataba wa ununuzi. Kaunti ya Meru pia ilifanya dosari kwa kutokuwa na mpangilio wa ununuzi wa bidhaa, usimamizi mbaya wa fedha, utoaji zabuni kiolela, pamoja na kutofanya mabadiliko katika kamati zinazohusika katika utoaji zabuni. Kwa kufanya hivyo, kaunti ya Meru ilihatarisha kupotea au kutumika vibaya kwa zaidi ya shilingi milioni 240. Ripoti ya mkaguzi wa hesabu bila shaka imezua maswali mengi kuhusu utayari wa serikali za kaunti kutumia pesa wakati wa dharura, jambo ambalo huenda likawatia wahisani na mashirika ya kifedha kiwewe siku za usoni kuhusu misaada ya fedha na vifaa. Nimrotabu, Runinga Citizen.